The Coalition for Reforms and Democracy leader Raila Odinga has taken a swipe at Deputy President William Ruto over his political ambitions as well as his utterances in Bondo a few days ago. While speaking from Eldoret, Raila reiterated that he was not responsible for Ruto's troubles at the International Criminal Court before seemingly extending an olive branch to the Deputy President. Sisi, tusema. Tunataka hii maneno ya kwishe. Juzi ndugu yangu alikuja kwenda kule Bondo. Akasema yeye alikuwa ameniunga mkono. Mimi nikasema sawa. Kwa hivyo nikamwambia njia ni wazi kabisa. Rudi nyumbani. Kama unataka rudi nyumbani tufanye kazi pamoja. Sina namna hiyo. Lakini wachana na watu ambao mimi niko nayo hapa. Kalonzo hana maneno na wewe. Wachana na Kalonzo. Kalonzo ni mwanaume na yeye anaweza. Usiwe wasiwasi. Kalonzo atakuwa na wewe kwa kiwanja na wananchi wataamua.